Welcome back from that short break, and of course it is still Aben today right here on Aben Television. Health Tuesdays is what we're getting into, and of course Ramadan Mubarak to all our Muslim brothers and sisters. We do hope that this season is actually taking you on fairly. You know, the first weeks are always not easy because your body is not yet used, but I do hope by now you are already used and the energy should be up high. This morning we are privileged to be having one of our very own good Muslim friends, of course, who will be telling us about his fasting and what he does before he actually starts his fasting and what he does when he gets to break his fast. He goes by the names of Imran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Imran. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak. A Catholic, a kafir. Mm. Salam wa jitola to jiddam. Ne dastem. Mwachi kwa ta misiwe chi no kubela. Ah jitonda kwa to jiddam. Salam. Ah salam. Stegeza mirembe. Peace be with you. Wa salam tukubirizibwa kwa galiza bantu mirembe. Stugenda. Imwe nana banene ekutambudzize eti ya chigi chigenda chicheka trim week ya kubiri. Yeah. So week ya kubiri ushakaza. Eh. Tuwa dola jitani kakari nuzo ya unakuru sose mwiki ya kubi. Ewa nchiwa kubi, tulimwiki ya kubi. So, tewa dembe, Ramazani wa denondi nyani. Infakti, awantua wa singa wenda wa gambi, watambuli deulu ndi no kusinga zini sigalezo. Nengo tenda vana kubwa, tenda vana kutambula. Bagamba, kare, embele ngeje watu temu singa wenda le walumenyo. Bagezo kulanga inaku ziiseo. Ila ndoza na uwe unyizo kulanga tusema umu iteni. Nani leo unyiza na ye chifu chitegeza. Nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atukwati demu. Ila tunu kutambuli na mwele. Wait, is Derek Muslim on the law? How do you know all these things? Ewa, katuka mwa mwa mtisema na wantua Christian bado tuchegeza. Zamani ya kani za Ismail. I can get upset. Of course, okay, ku, you know, ku patikana wano ne wano nyonye chikumi, na of course chisibo tochilekede ba masek ochibadde mu kuva ro chata andika atika tusubire ne sitati na yo genda jitu babulunji nyo kati gwengo muslimu bozuku kasawa 10 okulia daku. What are the first things you do? First of all, manje kusekuda ko ngeza kunyo kulanga nzuka ude utali yoko katono. Okay. Ni mfuna kadi ni mfuna uzu. Ni sala ila kanga bili. Ni sala katonda nyangu izo luna kwa nyangu izi ni mbira yona. Lambu ni wetambuli ya msi wangu. So we maro kolecho ni ntege kabulu njiwali ya bintu yange ni mbuku miyogoli ya kumataga nga gada kuno. Ni chapati wewa weli. Waka gati, hindi ya daku ya ngedeni ni suma kulani nga wengi nga subwe. Subwe ya bila sawa 12. Ngomazuku ya daku. What time is daku? Daku ya sawa kufaku sawa nga 10 chitundu, baka nga 10 chitundu. 10 chitundu. Kati mele chiji njini juu omuntu jaino kulia nga atandiketi sibo. Manye bagambo waliwe mele jota ina kulia. Then njagalo to breaking it down, what kind of foods is one supposed to eat, of course, to make sure that he goes through the day or she goes through the day? Kudaku wa kufutani. No, kudaku. Futani tukena jitu wakakatu. Tutaandika ni daku nge tisibo chutaandika. Kudaku tu kubenzi wanyo kunyua kubintu ya isuro kwa tibila kuchenda. Tinga nginga nongeyo. Chapati. Nga chapati. Mandazi. Waka gati kanyo kora. Mpuzi na mataga nyo kwa tibila kuchendetu. Ni fruit sezo nunginyo. Zikuwa energy. Ziwa musukali, zikuwa energy mood. Kanyo mziringa sana msangu wao, msana kukuye. Ama zikata nisho kugwa mwe ya ni energy. Mwele ni fruit sezo nunginyo. Aba mubaga mambu, bobota andike tisibo, you need to eat a lot of food. Bobota andike ulunaku so that you know, obelina manji manji. Does that work for you guys? Sangwa msajanga atude kulusani ya lupa wakawunga. Kawunga, nyama, mchere, gulinzi, furutisi, amazi, chai, obuji. Nyongamba kakati. Neona tukila kusawa mnano gwe misano obocha kuse. Eyo jitwa nga misconception. Nizo kulie vinja teno wesanga nga. Ndayo kulini nanyo kusinganzi ya lindaka tunotono. Mstegende.
Katugendeko during the day, how does a Muslim, you know, a brother or sister supposed to, you know, behave during the day? They have started Ramadan. You usually wake up a couple of, you know, minutes or hours before 5:30, before time for dark. No sala ye lakazo bili, bovamu kusala no lia dark, then of course no sala subuch. Katulunako lutani, so ni muvubu kovu de waka, ozekwe yamchibuga, ulunako lutambuzo uchia. Elunako ngeri jendu tambuzamu, kansubiro muza kovyange. Yes, of course, yunga Imran, kwa ngugu tuina anu mstudio leno. Kakati nze, nze ndi, kangabendi wa mkiso kubange mjime jange sija ku mene kanyo kozi samani manji so kati nyangu oburi yao nyangu yura mkwa katunu nee enjale late manyelo enjale sigale ingila okimizanti enjale sigale ingila nenga bema ogam bema vile kusubili yange kusawa nga kuminabili kuminabili chitundu mtuka kumulimu kusawa ngemu mm. Mchitundu banange nabone bandegate kusawa nga bili yao netutambuza mpulampula wa milimu paka kusawa nga mkaga chitundu kumusambu nesuolo kela yo kumuzikiti kusawa msambu nesala yuko yaka zivanya za dhuli nesala dhuli yafi kusawa msambu chitundu netutusuma kwao netutubako nevetusuma Mzee mizikite singa jona juu yako ni Dewi Sumisa. Mukurani yes. Ani mwadis. I actually wanted to ask. Mukirizibwa kunywa mazi during the day. Bichi wanga chichi gani wali ya kugamba chikutwa ya. Hey, you can drink water. Yeah, kunywa kunywa yuko. Kwanja. Oba nywa, oinzo kunywa chikopa, oba just tinga bunt wept. Tunywa ida chini ni ya kukusanya kwa chini na kukua chini ya. Just a chikuisa. Mungu, mungu siwa tu kavizi. Mungu agamba siku tu kavizi, tu kavu. Not bringing hardship to us. It brings ease. For it to become easy for us and to gain something from it. Not to. It's not like a punishment. A punishment. No. Okay. Oh, that's interesting. So, if I find Farouk drinking water, I'm not going to just slap him. I'll leave him to drink. So, of course, now it is 1 p.m. You had your prayers. 1:30. Msome yuk hadithi za mwezi ya kawo. Hadithi ya Qur'ani. Deni netugenda. Nishude yuk umili mungawa imanyi. Paka sawa anga kumi. Sawa kumi netuda yuk tuwala aswili. Sawa ya aswili yote wanyo. Selebi singa sawa kumi chitundu uvayo. Uwa kumi kumi na tano mzikiti ya jimu. So noda yuk umili mwela. Wabamu wabamu ndoza wabakoma wabamu balila kenga wakula kwa saa kumi ndaye katife miyumu jafinia nga wajimanyi tudayo ni tukola paka saa ngeo mwako siye mwuku wanga kumina usawe mtu watu siwuka so katu inokuwe kaya kuda chikendo notono katuwe katugambo kwa office nga kuminabili chitundu uli mvubu kama uulu if I'm not mistaken wakoze nika wakoze nika but why he's about to maybe maybe probably this is the first time he's fasting. Kati in the evening you're back from work. How do you prepare yourself for iftar? Oh, kati yao. Waka nye lisinge sanyo. Kati yawa yungawo. Wabera mungulo yungawo. Nge nakuno nyayo chapati. Woja kuchira merufu logule kumchere. Imran, although what you remember told you, you need to keep healthy as well. Yeah. What are those things that you do first? Kati yachirunji mwezi guno. Mwezi guno kwa baraka. Wangami Ramazani mbaraka. Baraka chitegeza mikisa. Mikisa, ya. Chitegede. Kati baraka teziri. Tezili mtufutimu, usanga buli wa mwezi. Na wechi tuwe usanga nga mzikite nchisinga. Jafumbi ya iftari. Juu siwe vili, fruit siwe zili. Pilao. Chiche chigani. Mpake zambi ya bizwe zino kubira wao. Chochimu. Kadecho kubiri. Katifenga fei. Boba, obude buku tenga. Onyuzo kusanga wa lusi ya bantuwa vila wanji kumasidi. Yokule ya yumazeo. We sanga nga ugenda kufuna kuchogula. Wogula yu kajui sinoka. No kanywa deni no gulane kumere no dia boba toguze tutakubiri ekyo kusatu boba wazeyo yokomanga balile na gambe badayo kusanga 10 bafuna ku deni we fumbi aftari
Nange wale nisile misinga wemba la kini nisile yo mangu kukuru. Na wefumbira kuta. Na wefumbira kuta. Do you still eat dates? Entende. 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 Are they cheap at this time of the year? During Ramadan? I think they're on a fair price. Mugenda kumsanga ku supermarket. They're on a fair price. Kati kumsila muna chokitachu. Kati ya haa unulako uise mu of course ufunye futaliyo. Wanwe swale yesawe enyeze chileyo. Twalae. Iyo, basilamu wa singa talawi. Basilamu wa singa tibatila jisala. Wachi. Baba kusenyo nga baga la kweba kachichi. Shikaka sati wa jisala. Iyo. Abasinga. Because it's the longest. Abasinga. Because it's the longest. It's about 2 hours. Asija gama mtibatisala. Ina kukamba chino. Asila wa singa swale wa jisala. Ni ulo kubanga eva mpamvu. Abasila abamu. Uwesa nga tibamaliza ni imamu. Ninga wasinga bajumbira bohotu seyo basango msikiti kujudi neje komo kweyongera je komo kutuka musawa zili nyaya mika nga bagenda bakende bakindira kompona pole ninga abasira mama singa bageza kunyokulanga bamaliza mangu msikiti singa bageza kunyokulanga jimaliza mangu utaso utaka ruiza bantu Imran, nikankweka scenario kama kabade kumukano kwange nabade of course had shared it earlier with my Robert babade masjidi of course ngabali mukusala na tuli muna za Ramadan Ramadan itandise ne wana mukumukano kwange akasimuke ne kabula eh ba mu bya kasimu inada wadizi mu masjidi tuli mu Ramadan za dena kubeza na kubwa kubi eh je chini fani na ikati gwenga gwe Imran uchishinje chukutogela kochi mwantumali masijidi mwantumali full vato wena kasimu ho bobe la guokolachi obe nga tonga wazibu kati nze chingamba kwecho ebisele ebisinga si uli aingira muziki tomo ati abazi kusara wante wa singa wajani ya vigende ya vabianja ulu nze nganze nchogela out of personal experience nange nga tuzangi wazi tuwala kolumu. So how do you live the mosque when you don't have shoes? Nah, eh, never you need to get it by the way. Jawali, you're like... Usipa, sipa, ula ho, ne, ziva tezifa na ganoruti, you get it. Kakani, zenayila kembu, omzikti binari saridem, mwalimu kamera. Okay. Ashtegede, sechite kamera nga wesiliza kote. Kati netu gende limu karumu kame ya jezili eda tugende okula wanga dalo msilamu echi gende ywe chadika kutuwa nga tuza wani ya msilamu mle sina ingambi msilamu leo uli yao inzu usanga siya ina msilamu ya yamba denga mwe ya yamba de chikoti kati yenga pia zisi chikoti omu ya mwenateke inga tuwezo siya tuwa la pe ya tuwa la pe ya angasatu ya wali weka bambi. Wale wambi nomi hindi wambi ginali na ye na ye wali watute openize wambi na ye sima yenge jia ta mzambi kere kumanzi na soo kufaya mbi kere. Well, running out of time, Imran, as we do get to wrap up, of course, we know that we still have a couple of weeks to, you know, put the holy month down. And then, of course, the biggest celebration will be coming in Eid. But what are some of the remarks you have for, you know, the young people, the young girls, the young men right there that are going through, you know, this fasting season with you guys? Yeah, the number one thing that I would tell everyone, every Muslim is patience. Sabr. Okay. Kugumikiriza tukuyite mulungi nga tusaba Mungu alutuyiseemu kubanga si magezi gaffe si obusobozi bwaffe Mungu yatuwaga amaani yatuwa busobozi bantu bandi nyo bagadde okutuuka mu mwezi guno siba naye tibasobodde waliwo eyafa nga enkya sibokitandisegede waliwo neyafa nga mu kiro kyekisiibo nga yayagala naye asiibe naffe so kati kugumikiriza nga wetu salamu mungu atelimu wangu tulise salamu mirembe mstegede kulisa ibintu wewitio. Okay. All right, thank you very much, Imran, for coming through to our studios and of course we shall be looking forward to seeing how these celebrations do get to commence when I'm talking about Imran. Inshallah. Mwechukulu, just ping your location. Ping it. Mwazi nzage ndo kula bambu. Zage nge nige hata tuze mwa lune. Mwazi nge ndi wahaji. Mwazi nge ndi wahaji wangeyo. Mwakiso. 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 Mwakiso.
dropping a ping. Ngabuli woge na mkati kugenda gaya. Zanzi nja gobele. Walwa ili jesta sowela kwela bila tuwalye mele. Tuwalye ndoza mayumba ngamu nana. Walwa uchatu ntu gamba kati nyo zetulaga. Kati nyo just chapati na supu. Walwa uchatu gamba kati nyo katunda. Awalala katunda. Anyway, they have it for Ramadan. So let us be patient, our dear Muslim brothers and sisters. And let us try and be holy as we do get to wrap up this holy month. And even when the month is done, let us try and maintain the holiness. But that has been it for Health Tuesdays. We'll see you guys tomorrow for yet another WCW version of Urban Today. Do enjoy the rest of Urban TV programming. My name was Myself and I.